mikonospeakers.com. Karibuni tena katika kipindi cha Business Spotlight hapa hapa Mikono TV online. Na hii leo tunaye founder wa 52 week saving challenge na pia ni pioneer wa 52 week saving plan. Yeye jina lake naitwa Farida Mbwana Hamza. Karibu sana Farida. Asante na shukrani sana. Yes, nimefurahi sana kukutana wewe. Asante na shukrani sana. Biashara zinaendaje? Ah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Maisha yanaendaje? Tunaendelea vizuri. Yes. Asante sana. Wiki rais mwezi huu rais alisema kwamba tutaboga na bilioni 200 kwenye uchumi. Ndiyo. How do you feel it? Kwamba ukwasi unaingia kwenye uchumi. Kwa kweli tunampongeza rais wetu kwa kazi nzuri sana anayoifanya. Okay, that's good. Tunaendelea kubwa mno. Yes, yes, that's good. And everything's okay. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunaendelea vizuri. Wow. Nimekutana na wewe kwenye nimepata kuona kwenye mtandao kitu ambacho kinachotrend sasa hivi ni kwamba 52 weeks saving challenge. Ndiyo. Tanzania. Ndiyo. Ni kitu ambacho kina trend sana kwenye mtandao. Ndiyo. Hivi 52 weeks saving challenge ni nini? 52 weeks saving challenge Tanzania. Nafikiri kabla sijaelezea nitoe shukrani zangu za dhati kukaribisha kwenye kipindi hichi kuweza kuzungumzia nini maana ya 52 weeks saving challenge Tanzania. Yes. Yes. Ili niweze kuelezea hilo, yes, naomba kwanza nianze kwa kuelezea 52 weeks saving challenge ni nini. Yes, yes. Huu ni mfumo ambao unafuata utaratibu yes, wa majuma 52 ya uwekaji wa akiba kuanzia wiki ya kwanza ya mwaka mpaka wiki ya 52. Yeah. Kwa sababu tunaambiwa kwamba kutunza pesa zetu binafsi, kuweka akiba, si swala ambalo liwe kwamba ni kama ajali au bahati mbaya, ni sehemu ambayo ni kitu ambacho kinatakiwa sehemu kiwe ni sehemu ya maisha yetu. Yes. Kwa maana ya kwamba ni lifestyle. Yes, okay? Yes, kwa hiyo mfumo huu unasisitiza hilo na katika huu mfumo mzima unamhitaji mweka akiba kuanzia wiki ya mwanzo ya mwaka anaweka akiba yake mpaka wiki ya 52. Yes, mwekaji anatakiwa wiki ya kwanza, ukichukua mfumo wenyewe ulikuanzia, nitaelezea ulikuanzia. Yes, anatakiwa kwamba wiki ya kwanza anaweka dola moja, wiki ya pili anaweka dola mbili, wiki ya tatu ni dola tatu, mpaka wiki ya 52 anaweka dola 52. Na kwa kufanya hivi utajikuta mwisho wa mwaka ameweka dola 1378. Kwa hiyo katika hichi kipindi chote kuna mifumo mikumi ile ambayo ilikuwa ikitumika, wa kwanza nimeshauelezea ambao kwa lugha ya Kiingereza tunasema ni increasing saving plan. Unaanza na kiasi kidogo na kadiri siku zinavyoenda unaongeza mpaka wiki 52. Sasa mfumo huo ukazaa mfumo mwingine tena ambao kwa lugha ya Kiingereza tunasema ni reverse saving plan. Sasa kwenye reverse saving plan badala ya kuanza na dola moja wiki ya kwanza unaanza na dola 52. Kwa hiyo wiki ya pili ni dola 51. Wiki ya tatu ni dola 50. Utaendelea hivyo hivyo mpaka wiki ya 52 ambapo sasa utaweka dola moja. Kwa hiyo ni kinyume na ule mfumo mama ambao aliuanzisha Cassandra Perry-Morland. Okay. Sasa yes there. Yes. Kwa nini watu wa save? Na kwa nini saving? Na I want saving kwamba mtu akiwa na save itaondoa ile chachu ya watu kuingia kwenye ujasiriamali au watu kupoteza hela nyingi kwa sababu ya inflation. Mimi naomba nilizungumzie na hapa naona nitazungumza kwa upendeleo. Yeah. Sawa? Kwa sababu mimi naangalia sisi wananchi wa kawaida. Sawa? Ninapoangalia 52 saving challenge na kuangalia Farida. Yes. Na muangalia Deo. Yes. Simuangalii Mikono Speakers. Yes. Na muangalia yule mama mjasiriamali. So hii ni kwa individual, at individual. Yes, it's not for entrepreneurs. Au uongelee kwenye upande wa ujasiriamali, unaongea kwenye saving upande wa as a individual, kwamba kuna mahitaji yangu, kwamba kunawezekana kunatokea msiba, inawezekana kutokea tatizo fulani, kuna sherehe, sio kuna nini, and then tukio limetokea afu ndio una chochote. Ni kweli kabisa, uko sahihi. Ndio hapo unapoongelea. Hapo mimi ndio ninapozungumzia. Okay. Sawa? Okay. Na muangalie mwananchi wa kawaida na matumizi yetu ya kawaida ya kila siku. Yes. Sasa hii 52 weeks saving challenge Tanzania ilianzaje na kwa nini tulianzisha hivi? Yes. Mimi katika soma yangu na kufanya tafiti zangu ndogo ndogo nilikutana na 52 weeks saving challenge mwaka 2014. Yes. Na wakati huo kwamba kwenye mitandao ni kitu ambacho
ambacho pia kinazungumziwa mno na kuonyesha jamii tofauti ambazo zimeweza kufuatilia mfumo huu na kupata faida kubwa mno na kubadilisha tabia za watu, kubadilisha tamaduni za utundaji pesa binafsi na kuweka akiba. Kwa ni kitu ambacho kilinivutia mno na sikutoka nitaka kukianzisha. Kwa hiyo mwaka huu nikasema hapana. Ngoja nichukue hatua. Kwa hiyo nikaanzisha 52 week saving challenge Tanzania, nikaweleza ndugu jamaa zangu wachache wa karibu na kila mtu akanifurahia, tukaweza kuanzisha hiyo. Kwa hiyo lakini ukiangalia huu mfumo mama, ni mfumo ambao niliona kidogo kwa soko letu unaweza ukaleta changamoto. Kwa hiyo tukachukua hii mifumo miwili ambao nimezungumzia mwanzo, kwenye kuna hii ambazo ni increasing and decreasing. Kwa hiyo tukaongeza mifumo mingine sita zaidi. Ambao hii mifumo sita nyingine ambayo nimeongeza kwa sababu vipato tunatofautiana. Mimi mshahara wangu labda napata mwisho wa mwezi, mwingine ni kipato chake ni cha kila siku, mwingine ni cha kila wiki, mwingine ni mara mbili kwa wiki, lakini tunazungumzia utunzaji pesa binafsi na kuweka akiba. Na ningependa binafsi nione kwamba kila mtu anashiriki kwa uwezo wake na nafasi yake. Nani asamshiriki kwenye mchezo huu wa 52 weeks saving challenge? Sitawaelezea mmoja mmoja, lakini kuna makundi makuu mawili. Kuna makundi makuu mawili kwamba mtu mzima yoyote ambaye ana kipato. Sawa, anaweza kashiriki kwenye 52 weeks saving challenge. Na mama Cassandra Perumoland anatusisitiza kwamba wazazi na walezi ambao tunashiriki tuwajumuishe watoto wetu kwa sababu watoto waweze kujifunza tabia ya kutunza pesa zao na kuweka akiba angali wakiwa wadogo. Kwa hiyo ukija kufikia kwamba wamekuwa watu wazima, ni kwamba tayari hii imekuwa ni tabia wanayozoea, ni lifestyle kwao wao. Kwa hiyo ni hayo makundi mawili, lakini haya makundi mawili yana nafasi tofauti ambazo wanaweza wakashiriki. Unaweza ukashiriki tunasema kama smart saver, ni yule mtu ambaye anataka kuweka akiba yake. Inawezekana kwamba una akiba siku zote, lakini sasa unataka uongeze akiba zaidi. Kuna yule mwingine ambaye kwa sababu moja au nyingine siku zote anashindwa kuweka akiba. 52 saving challenge Tanzania inaonyesha kwamba unaweza ukaweka akiba kwa rahisi sana bila kuwa na msongo mawazo na ukaweza kufuatilia malengo yako. Huyo ni smart saver. Pia unaweza kuweka kama inspirational saver. Leo inawezekana wewe huna tatizo la kuweka akiba, lakini una rafiki yako, una mdogo wako, ndugu jamaa ambaye unataka ashiriki. Leo unaweza ukashiriki kwa nia ya kuweza kumhamasisha yule mwingine aweze kushiriki. Kwa hiyo wewe ni inspirational saver. Mimi naweza nikashiriki kama accountability saver. Huyo ni mtu wa tatu. Accountability saver ni nani? Huyu ni mwajibishaji. Kwamba mimi nimeamua kushiriki, lakini na ndugu zangu jamaa zangu ambao wanashiriki, nina rafiki yangu anashiriki, nataka nihakikishe kwamba namfuatilia. Sawa, ni kwamba namhamasisha na namwajibisha kuhakikisha kwamba haishinji yani. Huyo ni accountability saver. Unaweza ukashiriki kama change advocate. Sawa, kama saving advocate. Leo swala la utunzaji pesa binafsi, uwekaji akiba, hili ni la kwetu wote. Sawa, tunatakiwa tuelimishe, tuzungumzie ili kwa umoja wetu tuweze kuelimika na kusonga mbele. Kwa hiyo wewe unaweza ukawa ni saving advocate. Umeingia hapa ni kwamba unataka kuzungumzia savings. Unaweza ukashiriki kama unataka kujifunza. You are Elena. Okay. Tutaishia hapo kwenye you are Elena. Tuenda break kidogo. And then kutoka hapo tutazungumzia tena you are the Elena, kwamba sasa mtu ambaye anataka kujifunza kwenye kimi. Ndugu mtazamaji, kwamba tunaenda break kidogo, tutarudi pale alipoishia and then tutaendelea kujifunza zaidi kuhusiana na 52 weeks challenge. World Sales Conference is back! Yes! Is back! Yes! Is back 2018 here at Julius Nyerere International Convention Center. This is a venue that World Sales Conference 2018, more than 1,200 people, they are going to fill this venue. More than 20 speakers from more than 20 countries, they are going to come to present at this beautiful stage. Victor Antonio, Dr. Wala Kinyemi, Richard Mowbray, Oscar from South Africa, Oscar Otumei, Richard Mowbray, and many other speakers, all of them, they're coming to fill this event. Now, what are you waiting for? You need to go to our website, www.mikonospeakers.com, and then download
your ticket. Ticket now is under pre-sale. So if you are coming now to buy your ticket, you get it at discount rate. Or you can dial plus 255-717-109-362. Or you can email us sales@mikonospeakers.com. At mikonospeakers.com. Karibu tena katika kipindi cha Business Spotlight hapa Mikono Speakers International, Mikono Speakers TV Online, na tunaendelea na dada yetu Farida Hamza. Ehe, uliishia pale kuposema kwamba you are the learner. Yes. Ndiyo. Yes. Malizia pale. Sawa, nimeelezea hizo na tafasi tofauti. Sasa mtu anaweza akashiriki kwa kwamba anataka kujifunza. Yes. Sawa. Yes. Ukishiriki humu ndani ni kwamba kama nilivyosema kwamba tumefungua Instagram page ambayo ni 52 weeks 7 challenge Tanzania. Yes. Sawa. Yes. Katika 52 weeks 7 challenge Tanzania ni kwamba kila siku tunapeana tips jinsi ya kukuza pesa zetu binafsi, jinsi ya kutufanya matumizi yetu, jinsi ya kuweka akiba. Kwa hiyo utashiriki si kama tu kwamba unataka kuweka akiba, lakini kuna mengi ya kujifunza kutoka kwenye 52 weeks saving challenge Tanzania. Okay, that's good, sorry. That's good. And kwamba sasa nataka kujua kwamba watu wanasave hela, kwamba wanasave kupitia vibubu au wanasave kupitia kuweka chini ya nini ile kitanda, au labda je wanasave kupitia benki? Sawa sawa. Au Tigo Pesa, zile sio wanasema Mkopa, sio nini zile. Kuna system ya technology ya mobile. Sawa kabisa. Nimekuelewa sana Deo. Yes. Katika 52 weeks 7 challenge Tanzania. Yes, yes, yes. Kwanza mwekaji akiba atachagua kiwango anachotaka kukiweka kutokana na uwezo wake na kipato chake na chanzo cha kipato chake. Yes. Mimi napata kwa wiki, wewe unapata kwa mwezi, huyu anapata kila siku. Yes. Baada ya kuchagua hii, lazima atakuwa na malengo, of course, kwa nini nataka kuweka na kitu kama hivyo. Yes. Baada ya kufanya haya yote haya, inabidi achague yeye mwenyewe binafsi ataweka akiba yake kwa kutumia mfumo upi. Sawa? Na hii inatofautiana kutoka kwa mtu mmoja hadi mwingine. Kuna wengine ambao wameamua kutumia benki, sawa? Kuna wengine ambao wanatumia vibubu na kitu kama hivyo. Kwa hiyo 52 7 challenge iko pale kuweza kuhamasisha tabia ya uwekaji akiba, kuweza kuelimisha mawili matatu ambayo yanawezekana, lakini njia ya kutumia kuwekea akiba anaachiwa yeye mwekaji akiba yeye mwenyewe aweze kuamua inamfaa zaidi. Eza swinini yoyote dunia. Yoyote ambayo yanamfaa. Inamfaa. Ndiyo. Yes, okay. So far ni muda sasa hivi nimesikia 52 weeks saving challenge. Ndiyo. Yeah, kuna success stories zozote dada Farida? Success story ni nyingi sana leo. Yes. Kwa kweli inatia moyo. Maybe tunaposhare kama mmoja au mbili. Tunaweza tukashare. Yes, yes. Mama Cassandra Perry-Morland alivyoanza mwaka 2003, nilikwambia kwamba alifungua Facebook page yake. Yes, yes. Katika kipindi cha masaa 72, alivyofungua ile page yake alikuta kuna followers 1000. Kutoka nchi mbali mbali wakifuatilia na kumpongeza kwa kuanzisha kitu kama kile. Yes, yes. Hiyo historia imejirudia hapa nyumbani. Yes. Nilipoanzisha hii 52 weeks 7 challenge Tanzania, nakumbuka ilikuwa ni tarehe 3, nikashare na marafiki zangu mwezi huu wa kwanza mwaka 2018. Yes. Kwa nilishare na ndugu na jamaa rafiki zangu wachache, kwa maana jamani, na hichi kitu nimekianzisha, naomba tushiriki ili tuweze kupiana moyo. Walikuwa kama watu watano. Katika kipindi cha masaa 48, ile page ilikuwa ina followers 1000. 1000 wa Tanzania. 1000. Ndio. Wow, wakilizia, that's ilitokea kiraisi masaa 48. Wakilizia siku mbili. Wakilizia taarifa tofauti kuhusu 52 weeks 7 challenge Tanzania, jinsi gani wanaweza wakashiriki, wakitoa pongezi nyingi mno. Nakumbuka kuna dadangu mtoto wake anasoma Malaysia. Sawa? Yes. Kwa hiyo yeye mtoto wake, hicho ni kitu kingine cha kufurahisha sana. Kwa hiyo katika hicho kipindi cha masaa 42 na wiki moja, mitandao mingi ya kijamii mikubwa iliweza kuipata taarifa. Kwa hiyo kama unavyosema, ni kitu ambacho kina trend. Sasa hivi na followers karibu 3,000, 2,990.
Kwa hiyo zile chat nilizozitengeza zikawa zinasambaa, digital influencers wengine wakawa wameingia, wanaulizia, wanashare zile chat, wanazungumzia. Kwa hiyo huyu mtoto kutoka Malaysia aliona kwenye mtandao wa kijamii, akamtumia mama yake hapa Tanzania ambaye ni dadangu. Dadangu alifurahi sana, akanipa Farida, hichi ni kitu kizuri na chenye neema. Mtoto ambaye yuko Malaysia ameipata kutoka kwenye mtandao wa kijamii na ameniletea. Hiyo ni success story. Nyingine ni leo ukiweza kuona testimonials wa washiriki. Mtu anakuambia kwa mara ya kwanza maishani mwangu. Kwa mara unaweza kuona ni hela ndogo, lakini kwa mara ya kwanza maishani mwangu nimeweza kuweka akiba ya 500 kwa mwezi. Unaiona ni hela ndogo, lakini kwake ni hela kubwa mno. Mwingine anashindwa kuweka. Anashindwa. Hizo ni testimonials. Alikuwa ana mtu ambaye kumwajibisha mentor. Nafikiri kuna sababu za aina tofauti. Tofauti. Na kikubwa kinachozungumzia ni nidhamu ya uwekaji pesa. Ni wiki sasa hivi, leo ni tarehe 6, lakini kila mtu anazungumzia nidhamu ambayo ameipata kwa kipindi cha mwezi mmoja tu. Kwa hiyo hicho ni kitu tofauti ya mwisho ambao nisiwezi nikasema mwisho. Mikono Speakers kuweza kunikaribisha kuja kuzungumzia hili swala katika kipindi cha wiki mwezi mmoja na wiki moja. Mimi hii naita ni success story. Yes. Kwa sababu hata mimi mwenyewe nilianzisha kama nilivyokuambia. Ndugu zangu, dada zangu, marafiki tuweze kufanya. Lakini kinafikiri kimepokea baraka kubwa. Yes. Na ndio maana leo niko hapa. Yes. Ni jambo zuri kwamba linaleta mabadiliko makubwa katika individual level, kwamba endapo kwamba unajua watu wengi wanakuwa na tatizo la money management. Ndio. Na nitataka kwanza kuuliza swali kwamba katika ishi hii ya money management, kwamba kwa nini watu wanashindwa kutumia hela vizuri? Sawa Dave. Yeah. Mtu anapokea milioni 20 kwa mwezi. Ndio. Pata milioni 100 kwa mwezi. Ndiyo. Lakini utakuta kwamba ku manage zile hela, unakuta baada ya siku 4 unamuuliza hela ziko wapi. Unakuta alizimisuse zote. Sawa. Na hata ukimpa tena kesho kutwa hivyo hivyo. Hadi siku atakaa akija kuzeeka. Kwamba hilo tatizo linatokana na nini? Na kwa nini watu wanashindwa ku manage hela? Asante sana Deo, hilo ni swali zuri. Mimi kwa upande wangu kutokana na tafiti zangu na maya vitu ambavyo nimesoma na hivyo naona kuna matatizo makuu manne. Sawa, inaweza ikatofautiana, lakini mimi naona ni haya makuu manne. La kwanza, kwamba kweli mtu anaweza kuwa na kipato kidogo. Sawa, kwamba ana kipato kidogo, anashindwa kuweka akiba. Sawa. La pili ni kwamba kushindwa kusimamia matumizi ya kila siku. Sawa. Na kundi kubwa linaangukia hapa kwamba tunashindwa kusimamia matumizi yetu ya kila siku. Tatizo la tatu ni elimu. Sawa? Elimu kuhusu kwa lugha ya Kiingereza na sawa personal financial management. Kwamba ule utunzaji wa pesa zetu binafsi. Sawa? Tunatakiwa lazima tuelewe tangu ninapokea hela yangu naitunzaje, natumiaje, nawekaje akiba, nawekeza namna gani, niweze kuwa malengo yangu ya fedha ya muda mfupi, wa kati na muda mrefu. Kwa hiyo kuna swala la elimu. Sawa, swala tatizo la nne ni ile wanasema kwamba ni money confidence. Sawa, kwamba kuwa na uthubutu na kuwa na mahusiano mazuri na pesa. Kwa sababu hata pesa ni kuna relationship kati ya mtu na pesa. Kwa hiyo tunasema ni money confidence. Kwa mimi naona ni matatizo haya makuu manne, na kila tatizo malengo kwanza. Kuna matatizo manne makuu. Sawa? La kwanza nilisema ni kwamba kipato kidogo. La pili ni kushindwa kusimamia matumizi yetu. La tatu ni kukosa elimu. Na la nne nimesema kwamba ni ile money confidence au ile vipua sana malengo. Malengo vipi? Sasa malengo maka mzwa kana unapata hela kila mwezi. Ndiyo. Milioni 20. Ni kweli. 10. Sasa huku ndo ninakoelekea. Huku ndo ninakoelekea. Yes. Unajua ili uweze kujikwamua. Sawa. Au ili uweze kuondekana na matatizo hayo na uweze kutunza pesa zako vizuri na kuweka akiba vizuri. Ni lazima leo ujue mimi Farida nijue tatizo langu ni nini. Kwa sababu kama mimi tatizo langu ni kipato kidogo, kuna solutions kwa ajili ya mtu ambaye ana kipato kidogo afanye nini. Okay. Inakuja mtu mwingine, pengine mimi tatizo langu si kipato kidogo ndio ambao umezungumzia. Unapata mshahara mkubwa au unapata mshahara mkubwa ila unashindwa. Okay. Sasa wewe tatizo lako ni kwamba
Kila mwaka inawezekana unaongezewa una milioni 20, milioni 30 kwa mwezi, inawezekana milioni 5, unashindwa kwa sababu huna mpango mzuri. Unaweza kumanage matumizi yako ya kila siku. Kama Dubai tu kichoto kinakiona. Na inatokana hivyo kwa sababu ni kwamba mimi sina personal financial goals. Kwa hiyo na kuna formula ambayo huwa inatumika. Kwa hiyo kama nilivyozungumzia hapo kwenye swala la utunzaji pesa kwamba mtu ana kipato kikubwa lakini bado anashindwa kutunza pesa na kuweka akiba. Kuna formula tatu ambazo zinazungumziwa kwenye utunzaji wa pesa. Ya kwanza inasema kipato ukitoa matumizi inabakia akiba. Kwa maana ya income minus expenses equals to saving. Ina maana huyu mtu ameyapa kipaumbele matumizi ambazo ni expenses kushinda akiba. Kwa kipata mshahara wake au kipato chake atatumia kitakachobakia, basi hiyo ndio itakuwa akiba yake. Kuna kundi la pili ambalo tunasema matumizi ukitoa kipato inabakia ni nini? Huu ni mkopo. Kwa maana ya kwamba expenses zako ukitoa income yako inabakia. Kwa hiyo huyu mtu ana matumizi makubwa kushinda nini? Kipato chake. Kwa hiyo huyu mtu ambaye ana matumizi makubwa kushinda kipato atafanya nini? Ni kwamba sasa atakuwa anaishi wenyewe, wazungu wanasema paycheck to paycheck. Halafu kuna formula ya tatu ambayo inasema matumizi ukitoa akiba inabakia, so, samahani ni kipato, kipato ukitoa akiba inabakia matumizi. Kwa maana income minus savings equals to expenses. Hii formula ya tatu ndo tunatakiwa kutumia. Sawa? Ukipata kipato chako ni mshahara, ni matumizi yako ya kawaida, unachukua uchukue kile kipato chako uwe na lengo la akiba. Sawa, kwa hiyo unatoa kwanza akiba. Kinachobakia ndio unatumia. Sasa hapo ndio kwenye changamoto kubwa. Okay. Sawa. Kwa hiyo unatakiwa kabisa kwamba akiba uipe kipaumbele. Okay, that's good. Naam, kwa kuwinda dada Farida kwamba je, ni nini ambacho unacho ambacho nataka kuambia Watanzania kama tujakizungumza maybe kwenye mazungumzo yetu, chochote ambacho tujakizungumza kwenye mazungumzo yetu? Sawa sawa, asante sana Deo. Mimi cha kwanza ninachopenda kusema inapokuja swala la utunzaji pesa binafsi na uwekaji akiba, tukumbuke kwamba kupanga ni kuchagua. Yes. Sawa? Kwa nini nashindwa kutunza pesa zangu? Kwa nini nashindwa kuwa na akiba? Ni swala la maamuzi. Sawa, ambao tunafanya kila siku. Yes. Sawa, na tujijengee tabia na nidhamu ya kuweka pesa zetu binafsi kukuta kusaidia kwenye vitu vya aina mbalimbali. Na 52-week saving challenge Tanzania inatupa hiyo nafasi. Unaweka akiba, unatengeneza nidhamu, unatengeneza utamaduni wa kuweka pesa. Na kuweka akiba tu yenyewe Deo ni elimu. Wakati unapoweka akiba kuna vitu vingi sana unajifunza. Unajifunza uvumilivu, unajifunza kuweza kufanya maamuzi. Kwamba hichi ninunue, hichi nisinunue. Hichi ninunue leo, hichi niache, itakuja kununua baada ya miaka mitatu. Kwa hiyo mimi ninachopenda kuambia kwamba mbiu yangu au rai yangu ni kwamba tujitahidi kadiri iwezekanavyo kuweza kutunza pesa zetu sisi binafsi na kujiwekea akiba kwa sababu tofauti. Kuna dharura inaweza katokea, kuna opportunities. Sawa, inawezekana nafasi nzuri sana inayotokeza ya kuwekeza, lakini kwa sababu kuna akiba ya kutosha huwezi kuwekeza. Kwa hiyo hilo tu ni ambalo naweza nikawazungumzia, na kwamba watu wajiunge, watu wa follow na 52 week saving challenge Tanzania. Haijalishi unaweza ukaanza wiki ya kwanza, ukaanza wiki ya tatu, ukaanza wiki ya 20, utakapotapata taarifa tu basi wewe anza kushiriki. That's good. Ndiyo. Last time Farida, ndiyo, ulipata kuhudhuria World Sales Conference. Ndiyo. Ilikuwa na Victor Antonio. Ndiyo. Maybe experience yako ilikuwa ya Victor Antonio mwaka 2017. Nadhani pia ushia kuhudhuria Brian Tracy pia. Nimehudhuria ya Brian Tracy. Yes, yes. Nimehudhuria Azim Jamal mara nyingi tu. Ah, ya Azim Jamal. Yes, na mwaka jana kwa Victor Antonio nilikuwepo. Yes, yes. Kwa kweli mimi Deo naomba kwa dhati kabisa nipongeze Vikoma Speakers International. Shukrani sana. Mnafanya kazi nzuri sana. Kwa kweli mnaitendea haki nchi yetu. Okay. Mimi naamini kabisa mkiendelea kufanya hivi tutafika mbali. Na mwaka sasa huu, tukizungumzia mwaka jana. Kwa kweli mimi nimefurahi sana. Yes, yes. Mambo ambayo Victor Antonio aliyazungumzia na wale speakers wengine waliyazungumzia, nilijifunza mno na naamini watu wote walikuwa pale. Vitu gani vikubwa ambavyo ulijifunza pale?
Deo, Deo, ukisha kuwa na Victor Antonio, eh? You will learn everything. Kwa sababu jinsi alivyozungumzia sales, unajua tulikuwa tunamtazama tofauti. Naweza nikasema pengine tulikuwa tunaenda kwenye traditional way of selling and all that. Lakini jinsi Victor Antonio ambapo alikuwa ameelezea kila mtu aliyetoka pale. Kwa hiyo mimi ninachosema sio content naweza nikasema kwamba nilipata. Mimi naona ni mabadiliko ya fikra. Mimi naona hicho ndio kitu kikubwa. Wala sio kile nilichozungumzia, lakini ni mabadiliko ya fikra zangu mimi binafsi na za fikra za washiriki wengine. Leo hicho ndio kitu kikubwa zaidi. Na Victor Antonio mwaka jana aliweza kufocus kwenye African continent. Ni kweli. Zile case study ndio. Na hata mwaka huu kwamba case study zote za Africa. Ni kweli. Lazima zitoke hapa Africa au product ambazo zipo hapa Africa. Ndio. Kikubwa ambacho kwa mwaka huu kipo na Farida. Ndiyo. Kama hujawahi kusikia mwaka huu tu. Nimeshakisikia. Na kufuatilia sana. Speakers 24. Ndiyo. Speakers 24 kutoka nchi zaidi ya 20. Ndiyo. 20 countries. Ni kweli. Speakers. Wengi watatoka hapa pa Afrika. 90% itakuwa ni Afrika. Kwa local content itakuwa ni kiasi kikubwa sana. Kasoro tu speaker baadhi kutoka Uingereza, wengine kutoka Marekani. Na wengine wanabaki hapa hapa Afrika kutoka Nigeria, kutoka South Africa kama Richard Movers, si kutakuwa na Oscar, si kutakuwa na Nigeria, kutakuwa na Kenya, kuna Pepe Minambo kutoka Congo, kuna Dr. Wale Kinyi, mshemsikia Dr. Wale? Nimeshahudhuria seminar zake. Kwa kuzungumzia Dr. Wale yes, namuelewa vizuri sana. Yes. Na hapa hapa Tanzania tutakuwa na speakers kama kina Mfuruki. Sio kutakuwa na tumewalika pia kina Mo Deuji, tumewalika sio wapo wengi sana 20 speaker back t-shirt pia mama mmoja wa Tanzania tumewalika pia naye atakuepo, a lot of speakers from hapa pa Tanzania watakuepo wengi. So unaionaje sasa mwaka huu improvement ya mwaka huu na namna jinsi tutakuwa na leo mwaka huu, kumbuka kwamba tutakuwa na siku tano, kwamba siku mbili zitakuwa Julius Nyerere, siku mbili zitakuwa pale Serena, na siku moja itakuwa ni yacht party ambapo kwamba tutakuwa na ile kukuzi kwamba maeneo alipo kutoka slipway hadi maeneo ya kule Mbudia kwenye private party ambapo watu nasema kwamba hii ni much better mara 10 kuliko kucheza golf. Yes. Kwa kweli mimi Deo nilipopata taarifa hizi nimezipata kwa kupitia email. Yes. Nimezipata kwa nani posti zako za WhatsApp ambazo umezituma na kwenye Instagram page yake. Yes. Kwanza nilivyosoma nilishtuka mno. Yes, yes. Nimefanya kazi nzuri. Hawa speakers wote wakiwepo. Mimi nafikiri kama mwaka jana nasema nilichofurahia ilikuwa ni mabadiliko ya fikra. Kwa hiyo nafikiri mwaka huu itakuwa ni kitu kikubwa mno. Si itakuwa tu mabadiliko ya fikra. Unajua kuna yale mabadiliko ya fikra halafu bado hujachukua hatua. Yes. Sawa, unakuwa inspired. So this one I believe is going to be transformational. Yes. Sawa? Yes. Nafikiri tukimaliza hii session itakuwa tumefika mbali. Itakuwa tumefika mbali. Na pia ukiangalia kuzingatia high quality ya network ambayo mtu anakutana nayo pale. Ni kubwa mno. Ni exclusive people ambao anakutana nao. Ambao kwamba ni miaka sasa hivi imekuwa ni very very difficult kupata access ya watu kwa mahala ambao wanakuja. Under one roof. Kabisa, na tunambia vya network is your network. Yes, so utajiri wako unasababishwa na network yako. Kabisa, kabisa. Kama network yako ikuwa ndogo, ndio utajiri wako pia unakuwa hivyo. Wewe unasema ni session ambayo tujitahidi kadiri iwezekanavyo tuweze kuhudhuria. Na ili uweze kupata tiketi yako inabidi uingie kwenye sales au utume email kwenye sales@mikonospeakers.com au 0717 109 362. Na pia usisahau kwamba kusubscribe YouTube channel yetu ambayo ni Mikono Speakers TV online, na pia kwamba kushare na pia kulike page zetu. Hopeful dada Farida utakuwepo kwenye Wolfsers ya mwaka 2018 ambayo itakuwa na speakers 24. Tuombeane sana. Karibu sana. Asante sana. Asanteni. Asante. Yes, asante sana. Sales@mikonospeakers.com.